sauti yako pamoja nasi, mshukuru Mungu tena asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwokozi mfalme, tunakuabudu, tunakuadhimisha, tunakuenzi. Asante kwa ajili ya sana majira na wakati huu wa ajabu. Ni neema ya pekee kuwa kama tulivyo. Asante kwa ajili ya zawadi ya uhai uliotupa, e Bwana. Umetuita katika giza la mauti na katika usingizi wa kufa, ukatutakasa kwa damu yako ya thamani, ukatufanya kuwa wako. Na sisi tunauliza damu ya Yesu Kristo mwokozi, damu inayo mema kinyume cha mabaya yote. Hiyo damu ya Yesu Kristo iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe ikapenye katika nafsi na mili na roho zetu. Yamkini tumeota ndoto mbaya na chafu, yamkini tumejichafua hata wakati wa usiku. Roho Mtakatifu, katakase kwa damu yako ya thamani, ili tuone kibali na utukufu wako kapate kutufunika. Kila aina ya maroho ya laana na maagano ya kipepo na manguvu ya giza, kila maroho ya Freemason, mapepo, mamlaka za giza, roho zote za majini na manguvu ya kuzimu, roho za kichawi na uwanga, na kila aina ya ulozi uliofanyika usiku na ukahusisha nafsi zetu, Baba, tunavunja manguvu ya giza pale ambapo viungo vyetu vilikamatwa usiku. Tunajitakasa, tunajikumbuka kwa damu ya Yesu Kristo mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunaachilia damu ya Yesu Kristo ikapenye juu ya kila kiungo na kila nafsi na kila roho kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu na mwili na nafsi na roho na vyote, e Bwana, vikatakaswe asubuhi ya leo, ili tuwe wakfu mbele za uso wako, na damu yako ya thamani ikatufunike, e Bwana, tufunikwe na nguvu ya damu yako ya thamani. Uiangalie rehema yako tu, e Mungu wa utukufu, na uangalie tu jina lako, e peke yako. Kwa gharama ya mauti ya msalaba ulitununua, nawe umetufia msalabani, uwatakase watoto wako. Asante kwa jinsi ulivyowafungua kila mmoja kwa jina lake mahali mahali. Tumeona ukiwaponya, ukiwarehemu, tumeona ukitufungua, e Bwana. Dunia nzima tumepokea shuhuda mbalimbali jinsi ulivyotenda na namna unavyotenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Uwabariki watoto wako hata sasa, na damu yako ya thamani kanene mema. Mungu wa rehema, mfalme wa utukufu wote, ninawaombea hao walioko hapa na wale wanaotusikia walioko mbali mahali mahali, e Bwana. Ninawaombea tena na kuwataja madhabahuni pako asubuhi ya leo, alfajiri ya leo, e Bwana, ukatuunganishe na madhabahu yako kwa nguvu ya damu yako ya thamani, damu inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Uwabariki watoto wako kwa neno lako lenye pumzi ya uzima. Uwafunike watoto wako na nguvu yako ya ajabu. Uponye magonjwa yote, e Bwana. Timiliza muujiza wa ukombozi na kufunguliwa, na yale na vile vifungo ambavyo vilisalia vikaachie katika maisha ya wana wa Mungu. Wabariki watoto wako kwa damu yako ya thamani. Wahudumie wote, Mungu wa rehema, na ukatuhudumie sawasawa na pendo lako la kimbingu na nguvu yako ya ajabu. Funika ibada hii, na mtumishi wako kaweke neno lako kinywani mwake, hata kaseme na kanisa. Utubariki sasa na daima, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen. Inua mkono wako mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Yesu. Sasa naomba uketi. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na Mungu awabariki sana praise team kwa ajili ya utumishi wenu asubuhi ya leo. Ninatumia fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya Morning Glory, the School of Healing, shule ya uponyaji. Wangapi wanaona wakiponywa katika shule hii ya uponyaji? Tungempigia tena Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Ninawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mabibi na mabwana, kabla ya kumleta mtumishi wa Bwana kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana asubuhi ya leo, ninaendelea kukumbusha juu ya mkutano mkubwa wa injili. Kwa niaba ya msaidizi wa askofu mchungaji Luiza, ninawakaribisha ninyi nyote katika mkutano mkubwa wa injili utakaoanza Jumapili katika viwanja vya Tanganyika Packers. Na tunawakaribisha sana katika mkutano huo mkubwa, na tunategemea kuwa na wahubiri mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Na tunawakaribisha watu wa madhehebu mbalimbali na dini na kutoka mahali mahali kushiriki pamoja nasi kila siku saa 10 jioni katika viwanja vya Tanganyika Packers. Lakini pia nitumie fursa hii kuendelea kusisitiza kwamba
Tumekubaliana katika vikao vyetu vya kichungaji, na hii ni ombi la msaidizi wa askofu kwa wale wote, sharika za dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani, sharika pamoja na mitaa, hapata kuwa na mazoezi ya kwaya. Hiyo ninyi wa kwaya uinjilisti, sijui kwaya kuu, sijui kwaya uamsho, sijui kwaya vijana, sijui praise team, jioni kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 24 tutakapokuwa tunahitimisha mkutano wa injili, hatutakuwa na watu wowote wenye service au huduma yoyote, iwe ni fellowship, ziwe ni kwaya mmeimba. Kuna kwaya nyingine mna miaka 30 tangu mmeanzisha kwaya, mkumbuke nyimbo zenu za zamani, mtaimba bila mazoezi. Kuna kuimba nyimbo mpya, imbeni zilipendwa mpaka mkutano utakapoisha. Nyimbo zote mlizofanyia mazoezi na mpya, tumewapangia ratiba, mtaimba kule kwenye viwanja vya Tanganyika Pekee. Semeni amina. Kwa hiyo ni marufuku kuonekana kanisani, kwenye kanisa la Kiinjili la Kiluteri Dayosisi ya Mashariki na Pwani, jioni wakati sisi tukiwa kwenye mkutano wa injili. Usije huku kanisani, makanisa yamefungwa na walinzi tu ndio watakakuwa kwenye milango ya sharika zote wakati wa jioni. Ni walinzi tu na uniform zao. Wewe tukikuona hapa utatuambia wewe ni mlinzi, unalinda nini na unafanya nini kanisani, na roho ya uasi kutoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wakristo wote, wazee wa kanisa wote, vikundi vya kwaya vyote, Tanganyika Pekas, jioni. Na kwa sababu hiyo hatutakuwa na ibada ya evening glory, na wale wa evening glory wote, na nikikukuta hapa, wote Tanganyika Pekas. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jioni wote hakuna mazoezi ya kwaya, hakuna fellowship, hakuna vikoba. Hakuna hata vikoba kule. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hakuna kusanyiko lolote kanisani, hakuna cha vikoba, hakuna jumuiya. Sijui jumuiya tunakutanaga Jumanne jioni, marufuku. Jumuiya zote Tanganyika Pekas. Wote activities zozote na services zozote zimeahirishwa kwa mamlaka niliyopewa na msaidizi wa askofu, na kwa mamlaka niliyopewa na askofu wa Mashariki na Pwani kutangaza, na ninasimamia uwepo pale. Nitakuwa nachukua roko. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kwa hiyo ninakuomba tafadhali sana, hakikisha unashiriki katika mkutano huo. Ni mkutano umeandaliwa na kanisa, na kanisa letu na dayosisi yetu ina umoja na kusimamia mambo ya umoja ya mapatano. Kwa hiyo natumia fursa hii kutangaza ya kwamba hatutakuwa na activities zozote, si tu Kijitonyama, kuanzia Kimara, Magomeni, Msasani, Azania Front, sijui Mbezi Beach, sijui Mbezi Luis, sijui Magomeni, sijui Manzese, popote pale maana Lomango, popote ambako ni dayosisi ya Mashariki na Pwani, wote tukutane viwanja vya Tanganyika Pekas jioni. Hakutakuwa na service. Shangilie Bwana kwa makofi mengi kwa ajili ya mkutano mkubwa wa injili. Kwa hiyo ninawakaribisha sana katika huo mkutano, na usiache kufika, weka schedule yako vizuri ili tuweze kushirikiana pamoja katika mkutano huo wa injili. Ni mapatano yetu ya ndani, na ninaomba sana kusimamia, kwa sababu na mimi ni miongoni mwa wanakamati ambao tumeandalia mkutano huo. Basi nitumie fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa kumleta mtumishi wa Bwana kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Wangapi wamebarikiwa na jana jioni? Tulikuwa na baraka sana. Watu wametapika. Kuna dada mmoja ametapika Marekani katikati akiwa anaendesha gari. Alikuwa Houston. Alikuwa anaendesha, alafu akafika katikati wakati wa maombi. Alikuwa anatufuatilia. Lo! Kizungumkuti, lakini kwa neema ya Mungu aliweza kufanikiwa kusimamisha gari na akapaki, na baadaye akafunguliwa akiwa barabarani. Dunia nzima neema ya hayo makofi yatoshi. Ungempigia tena Jehova vigelegele. Haleluya. Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Basi fungua na mimi kitabu kile cha Waebrania sura ya pili mstari wa 14 mpaka mstari wa 15. Waebrania sura ile ya pili mstari wa 14 mpaka mstari wa 15.
kiweza kuniwekea nitasoma hapo hapo kwenye screen. Maneno ya Mungu yanasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili. Yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo. Ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani ibilisi. Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Fungua pia Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 20. Naomba tuweke hapo ili tuweze kusoma kwa pamoja. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto, akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo, kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Fungua pia, tumalizie Yohana sura ya 6 mstari wa 53 mpaka mstari ule wa 56. Yohana 6 53 mpaka 56. Maneno ya Mungu yanasema, basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adam na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Narudia tena. Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adam na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Mstari wa 54, aulae mwili wangu na kuinywa damu yangu, anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Mstari wa 55, kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Mstari wa mwisho wa 56, aulae mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Tuombe. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya maneno ya uzima yanayoachiliwa kwetu asubuhi ya leo. Baba, ukayafunue. Hatutaacha kukushukuru, na maneno yetu hayatoshi kusema asante kwa mambo makubwa uliyoyafanya. Umeponya, umeokoa nafsi na miili ya watu, e Bwana. Umewapa uzima tele sawa sawa na neno lako, kwamba mimi nalikuja ili muwe na uzima, muwe nao tele. Na ndivyo ambavyo Bwana tumepokea uzima kwa njia ya wiki hii na mafundisho haya, e Bwana, na neno lako lenye nguvu na uzima, si kwa sauti, si kwa uwezo wa kutafsiri, lakini kwa nguvu ya neno lako na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo umeiachilia na kuimimina kwetu ili kutuponya udhaifu na mateso tuliokuwa nayo. Asante kwa sababu asubuhi ya leo unakwenda kusema tena na kanisa lako ulimwengu mzima, ukiwafundisha tena juu ya nguvu iliyokuwepo katika damu ya mwana kondoo na uweza wake katika kuponya na kuokoa miili yetu na nafsi zetu. Ni katika jina la Yesu na watu wote tuseme amen, kwa kumpigia Yesu makofi mengi ya shukrani. Hayo makofi sijui unayawekaga wapi. Ongeza tena makofi, changanya na vigelegele na shangwe tena. Ongeza, kama kuna wanawake wa Kitanzania, piga tena vigelegele na shangwe kwa Bwana, ishara ya ushindi ambao tumeupokea bure kwenye msalaba wa Calvary. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wa Mungu, usishangae jinsi ambavyo nimesoma misali hii na unasema tunajifunza sasa kuhusu mwili anatupeleka wapi. Lakini nataka nikurudishe kwenye imani. Si kwa sauti zetu tunazozitumia hapa na si kwa uwezo wa kutafsiri, lakini kwa nguvu iliyoko katika Roho Mtakatifu, kwa njia ya damu ya Yesu tunapokea uponyaji kwenye miili yetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Na kile ambacho nataka kukisema kwa dakika hizi asubuhi ya leo ni kuhusu uwezo wa damu ya Yesu katika uponyaji wa viungo vya mwili. Uwezo wa damu ya Yesu katika uponyaji wa viungo vya mwili. Na sikutoi nje ya somo, wala sijaondoka, wala sijasahau kwamba tunakuja kuomba baadaye jioni juu ya hali ya miguu yetu kiroho, lakini pia masikio na macho yetu kama viungo ambavyo tutamalizia navyo kwenye nafasi hii ambayo Mungu ametupa katika wiki hii. Na ujiandae hivyo, na wewe unayetusikiliza kwa njia ya redio, usiishie tu kutuma message pale ulipo, lakini kama una uwezo na nafasi ya kuja, basi ni vizuri miguu yako ikaja kukanyaga kwenye madhabahu hii. Kuna nguvu pia katika miguu yako kukanyaga hapa, na nguvu ile ya ibada ambayo tunakutana nayo tunapokutana hapa wakati ule wa jioni. Basi Mungu akusaidie. Na somo hili au eneo hili ambalo tunalizungumza asubuhi si kitu kigeni kwako, lakini nataka nikukumbushe kwa wale wanaojua juu ya damu ya Yesu ambayo ilimtoka maeneo mbalimbali kwenye mwili wake kwa ajili ya uponyaji wa mwili, uponyaji wa mwili. Kwa hiyo ninakukumbusha, na wale ambao labda hawakupata nafasi au fursa ya kujua jambo hili, basi ndio unajua sasa, na ndio unajua ile uwezo wa damu ya Yesu, jinsi ambavyo ilimtoka kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye miguu yake kwa njia ya mateso makubwa. Na kikubwa hapa, natamani sana ujenge imani yako katika damu ya Yesu. Tumekuwa tukiita damu ya Yesu, tumekuwa tukisema damu ya Yesu, lakini nikuambie, si sauti pekee inayoachilia nguvu iliyoko nyuma ya damu ya Yesu, lakini imani ulionayo. Imani ulionayo, unaamini vipi unaposema damu ya Yesu? Huku ndani yako kunatoka nini unapo mention, unapotaja damu ya Yesu? Kunatoka nini ndani yako? Ndio maana nikasema nikuwekee asubuhi ya leo msukumo huu wiki, masaa yote yaliyobaki haya mpaka tunapokutana jioni. Tafakari juu ya damu ya Yesu. Na tumesoma kwenye hii mistari, tumeona kwamba nyuma ya damu ya Yesu kuna uwezo wa Roho Mtakatifu. Nimesoma ule mstari ambao tunausoma wakati wa Christmas, juu ya bikira atachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na ule uwezo wa Roho Mtakatifu maana yake ni hali ya kuzaliwa, ni biological process iliyofanyika kwenye tumbo la uzazi la bikira Mariamu ililosababisha kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo tukipima DNA ya Yesu, kama tungekuwa tunaweza kupima DNA ya damu ya Yesu kwa maana ya parental history, tutagundua kwamba content au kitu kilichoko nyuma ya damu ya Yesu au roho iliyoko nyuma ya damu ya Yesu si ya baba kibiolojia, baba Yusufu, lakini kuna baba mwingine anaitwa Roho wa Mungu. Na tunapotamka neno kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, anayedhihirisha kutokea kwa hiyo nguvu ikuponye ni Roho wa Mungu aliyoko nyuma ya neno, aliyoko nyuma ya hiyo damu ya Yesu. Kwa hiyo uelewe hiki kitu ambacho tunakizungumza. Tukisema damu ya Yesu ipite kwenye kichwa chako, damu ya Yesu ipite kwenye mikono yako, kwenye miguu yako, uwe na uhakika ukitaja damu ya Yesu kwa imani, roho aliyoko nyuma ya ile damu anakuja kudhihirisha. Kila siku tukiomba tunasema damu ya Yesu inanena mema kinyume cha mabaya yote. Inanena mema zaidi ya hata damu za wanyama, damu za wanadamu na damu nyingine. Inanena mema. Kinachonena ni nini? Ni ile asili ya damu ya Yesu. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko kwenye asili ya damu ya Yesu ndicho kinachonena. Ile roho ndio inayonena. Wangapi wananielewa mpaka hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natamani leo uweke hiyo imani yako. Uweke hiyo imani yako. Tumeangalia, tulikuwa tunasoma hii mistari kwenye Yohana. Of course tunaizungumza hii mistari tunapozungumza mara nyingi juu ya chakula cha Bwana, kwamba aulae mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima, na mimi nitamfufua siku ya mwisho. Mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Tunazungumza wakati wa chakula cha Bwana, tunapojenga imani kwenye kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana. Lakini hiyo ipo kiroho, lakini pia iko kimwili kwa uhalisia kabisa. Mtu anayeshiriki damu na mwili anao uponyaji, sio tu kiroho lakini kimwili kabisa. Nimeshuhudia kwa macho yangu mtu ambaye alikuja kwenye usharika ambao nilikuwa nasali,
alikuja akiwa na tumbo ameshatolewa maji zaidi ya lita 20, tumbo kubwa, ameshakuwa kama mzeni kijana mdogo, akiwa na udhaifu, ugonjwa ule haueleweki, wametoa maji zaidi ya lita 20. Na baada ya kushiriki chakula cha Bwana, wiki iliyofuata, Jumapili iliyofuata, akaja yule kijana akiwa flat, tumbo limeisha kabisa, kwa ajili uwezo wa damu ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni kujengea imani, na nataka ni kwa dakika hizi chache nikupitishe angalau kwa sehemu kwenye maeneo, kwa sehemu kwenye maeneo. Inawezekana ulisikia, lakini imani huja kwa kuendelea kusikia kila wakati. Nikupitishe tu kwenye maeneo, na ukiweza uweke note down ili uweze kupitia. Pata nafasi mchana, jiandae watu wa Mungu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Jiandae uje upokee kwamba Bwana Yesu, leo ninakuja kuibeba damu yako, lakini nataka kujua juu ya nguvu iliyoko kwenye damu yako. Natamani kujua leo, natamani kuona uhalisia. Tukisema damu ya Yesu, nisikie ile damu ya Yesu imepita, nisikie ile roho iliyoko nyuma ya damu ya Yesu, ambayo kwa somo hili tunazungumza juu ya damu, juu ya Roho Mtakatifu mwenyewe anayedhihirisha. Na maeneo yafuatayo, yako maeneo kadhaa, lakini nitataja maeneo hayo sita ambayo damu ya Yesu ilitoka. Uliwahi kusikia, lakini sikia tena na uendelee kushika, kwa sababu kuna jambo kubwa ambalo Mungu anaenda kulifanya. Eneo la kwanza ambalo tunaona damu ilimtoka Yesu ni pale Getsemane, kwenye kitabu cha Luka sura 22 mstari wa 42 koma mstari wa 44, pale Getsemane. Biblia inasema machozi na jasho la damu. Jasho lilikuwa matone ya damu. Inasema wakati Yesu anazungumza na kulia na kuomba kwa uchungu, akisema uniondolee kikombe hiki, akazidi kuomba, hali ya matone ya damu yakadondoka chini, akisema ikiwezekana kikombe hiki kiniondoke, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kwa hiyo kuna kitu tunakipata hapa, kwamba watu wengi sana hapa, kulikuwa kuna mapambano ndani ya Yesu, kulikuwa kuna mapambano juu ya kutimiza kusudi alilokusudiwa. Kwa hiyo katika mapambano yale, na katika kulia na kutafakari nawezaje kuendea msalaba, anaona jinsi ambavyo mapigo atayapata. Picha alikuwa anaiona, mchungaji alitufundisha siku moja hapa akizungumza wakati Yesu akiwa kwenye hiyo hali, na wakamtokea mitume waliopita huko nyuma, Elia pamoja na Musa, wakatoka na kuja kumtia moyo kwamba lazima uondoke, lazima uende msalaba. Kwa hiyo kulikuwa kuna upinzani juu ya kulitimiza kusudi. Kwa hiyo ile damu iliyotoka wakati ule na jasho la damu lililomtoka wakati ule ilikuwa ni kuweka ushirika wa mapenzi ya Mungu yapate kutimia. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kwenye maisha yetu tunaviweka kama mapenzi yetu binafsi, lakini kumbe yako mapenzi ya Mungu kwa ajili ya kutimiza kile ambacho kinatakiwa kutimia kwenye maisha yetu. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kulia chini ya msalaba, unapopata nafasi ya kuachilia machozi yako, ni hali ya kuondoa ule ubinafsi wa kujiona wewe mwenyewe, ni hali ya kuvuka kwenda mbele. Unaposema damu ya mwana kondoo iliyoachiliwa, damu ya Yesu, kumbuka hapa ni kabla ya kupigwa. Labda nizungumzie hapo kidogo. Ni kabla ya kupigwa. Lakini kabla na baada ya Yesu kupigwa haiondoi thamani na uhalisia wa damu ya Yesu. Ngapi wananielewa? Kabla ya kupigwa na baada ya kupigwa haiondoi ukweli kwamba nyuma ya damu ya Yesu kuna roho wa Yesu. Kwa hiyo kama matone yalitoka kwenye jasho lile na machozi yaliyomtoka, yalitoka yakiwa yanafanana na damu, tunaona kwamba na katika hali hii alivuka huu upinzani. Unao uhakika kwamba waweza kuvuka upinzani wowote kwenye fikra na mawazo? Na mtakumbuka jana jinsi ambavyo tuliomba hapa na tukaona kwamba kumbe kuna watu ambao kwa njia ya pumzi, kwa njia ya kuvuta moshi ule wa maeneo mbalimbali na udi, uvumba, pamoja na manukato, marashi, umesababisha kuharibu na kuvuruga akili za watu, kiasi ambacho watu wengi sana wanatamani kuyatimiza mapenzi fulani, wanatamani kuziona ndoto zao, lakini wanaishia njiani, hawawezi kufika kwenye ndoto zao. Kwa hiyo ili kuondoa upinzani, kuna damu ya Yesu ambayo iliachiliwa kama matone ya damu.
Lakini eneo la pili sasa ni pale kwenye mapigo ya Yesu sasa, wakati anaanza kuingia kwenye mapigo. Ma eneo lingine ni eneo la kwenye kichwa chake, kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 27. Mathayo sura ya 27 mstari wa 29. Alipata majeraha ya miba kichwani. Biblia inazungumza juu ya taji la miba na jinsi ambavyo taji la miba lilipita kwenye kichwa chake. Na ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 na wa 18, Biblia inasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, michongoma na miiba itakuzalia. Kwa hiyo ile michongoma na miiba ilikuwa ni laana. Mungu hajaumba miiba, hajaumba michongoma, Mungu hajaumba jangwa. Hiyo ni roho iliyokuja baada ya laana. Kwa hiyo ile taji ya miba kuachilia damu ya Yesu kwenye kichwa chake ilikuwa ni ufunuo na kufungua laana yoyote ambayo imekaa. Na kama kuna shida yoyote kwenye kichwa, na kama kuna shida yoyote ya maarifa, unapata shida kwenye maarifa, unapata shida kwenye akili yako, ni mtu umekaa hali ya uzuzu, hali ya ukiwa, hali ya kutokuendelea mbele, damu ya Yesu iliyomwagika kwa njia ya taji la miba kwenye kichwa chake yaweza kurudisha ufahamu na akili yako tena. Sema amen. Lakini sehemu nyingine ambayo damu ya Yesu ilitoka ni kwenye mgongo wake, alipochapwa mijeredi kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 19 mstari wa kwanza. Yohana sura ya 19 mstari wa kwanza ilikuwa ni kuangamiza magonjwa, udhaifu wote. Inatibu magonjwa yanayotibika na magonjwa yasiyotibika. Sisi wote tunajua, kumbuka tunazungumzia viungo vya mwili. Tunafahamu moja ya madhara na mateso makubwa ambayo watu wanayapata ni kwenye uti wa mgongo. Kwenye uti wa mgongo ni eneo ambalo likishambuliwa mtu anakosa control nzima. Anaweza akapata shida ya viungo vya miguu, anaweza akapata shida nyingi sana. Sasa Yesu alichapwa mijeredi kwenye mgongo wake, damu ikamtoka kwenye mgongo wake. Ili iweje? Unaposema damu ya Yesu kwenye mwili wangu, damu ya Yesu kwenye mgongo wa kwake, kupitia mijeredi na fimbo, ikiachiliwa ndani yako, nguvu ya damu ya Yesu inakuja kudhihirisha uponyaji uliofanyika, uponyaji ambao unatakiwa kufanyika kwenye mgongo wako na maumivu yote ya mgongo pamoja na mwili wako wote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Eneo lingine ambalo tulilizungumza juzi, tulizungumza kuhusu mikono. Na kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 20 mstari wa 27 unaonyesha matundu ya mikono ya Yesu na damu jinsi ambavyo ilimwagika kwenye mikono yake. Unaweza pia ukaandika kitabu kile cha Mark sura ya 16 mstari ule wa 17. Damu ya Yesu iliyomwagika kwenye mikono yake. Kumbuka mikono kwa ajili ya baraka. Kumbuka mikono kwa ajili ya wingi wa siku. Kumbuka mikono kwa ajili ya utajiri na heshima, tulizungumza juzi kwenye Mithali 3:16 wale ambao walikuwepo. Kumbuka hali ya mikono, na hii imekuwa ni sensitive area. Tulipokuwa tunaomba juzi, kuna watu wengi sana walipata shida kwenye mikono yao. Inawezekana kuna fedha ambazo zilipita kwenye mikono zikaachilia roho kwenye mikono yako. Roho ambayo ni ya kutapanya, roho ambayo ni ya kaumfu, roho ambayo ni ya kusababisha kila unachokishika kinakufa. Yesu alipigwa na damu yake ilimwagika kwenye mikono yake, ili chochote utakachokigusa kwenye mikono yako ukiita damu ya Yesu, uwezo wa damu ya Yesu upite na kufufua kila kilichokufa. Tuko pamoja hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisema damu ya Yesu na unashughulika na mikono, ndani ya moyo wako weka imani kwamba kulikuwa kuna damu ya Yesu iliyomwagika kwenye mikono yake. Na damu ya Yesu iliyomwagika kwenye mikono yake yaweza kuniponya dhidi ya kila roho inayofuatilia mikono yangu. Kwa habari ya ushirika mtakumbuka, kwa habari ya watu uliopeana nao mikono watu wabaya utakumbuka, kwa habari ya fedha ambazo umezipokea zimeachilia maroho ya chuma ulete na vitu kadhaa hapo, baraka zilizoko kwenye mikono yako. Kwenye Kumbukumbu la Torati Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo kazi ya mikono yako ikabarikiwe kwa sababu ya damu ya Yesu iliyomwagika kwenye mikono yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini eneo lingine ni damu ya Yesu kwenye miguu. Hii inatajwa kwenye kitabu cha Luka sura ya 10 mstari ule wa 19. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Na utakumbuka nilisema leo tuliacha hicho kipoint tangu juzi cha miguu.
na damu ya Yesu iliyomwagika kwenye miguu, rudi kwenye functionalities, rudi kwenye kazi za kiroho za miguu, kumiliki na kutawala. Hatua zako, utayari wako umefungwa kwenye miguu, nafasi yako imefungwa kwenye miguu. Kwa hiyo unaposema damu ya Yesu kwenye miguu yangu, uwe na uhakika ni urejesho dhidi ya ushindi wa nguvu za adui ambazo zimepita kwenye miguu yako na kuharibu maisha yako. Mnakumbuka tulisoma Zaburi ile ya 56 mstari wa 6 tulipokuwa tunaangalia jinsi ambavyo wamenitegea mitego, wamenitega nyayo zangu ili kuikamata nafsi yangu. Kwa hiyo kumbe mtu anaweza akakanyaga mahali, alafu ile nyayo yake ilipokanyaga nafsi yake ikakamatwa kwa sababu ya kile kilichowekwa kwenye ardhi au kile kilichotamkwa kwenye ardhi. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba iko damu ya Yesu ambayo imemwagika kwenye miguu yake kwa ajili ya kutupa ushindi wa kumiliki na kutawala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Zaburi ile ya 91 mstari wa 13 mtakumbuka, Zaburi ya 91 mstari wa 13 mtakumbuka kwamba kuna swala la kukanyaga na kushinda. Kukanyaga na kushinda. Na Biblia inasema tutakanyaga nge, kwa njia ya visigino vyetu, sisi wa uzao wa mwanamke tunaweza tukamponda kichwa. Na yeye atatuponda kisigino, lakini tukikaa vibaya. Ila tuna uwezo wa kumponda kichwa kwa njia gani? Kwa njia ya ile pale. Utawakanyaga simba na joka, mwana simba na joka, utawaseta kwa miguu. Miguu gani? Iliyopokea nguvu ya damu ya Yesu kutoka kwenye damu iliyomwagika kwenye miguu yake. Wangapi wananielewa hapo, watu wa Mungu? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna wale watu ambao nimeota sijui nimeng'atwa na nge kwenye mguu. Sijui nimeota nimeng'atwa na nyoka kwenye kisigino. Sijui nimeota mguu wangu umeingia kwenye kinywa cha mamba. Sijui nimeota mguu wangu umeingia kwenye matope, nimeshindwa kuendelea mbele. Sijui nimeota miguu yangu. Dada mmoja jana akaniambia hapa kwamba aliota ni kama wadudu wanapita kwenye miguu. Alipoamka saa 8 za usiku akakuta miguu yake yote inachuruzika damu, imechanjwa chale. Kumbe ile damu iliyochuruzika ilikuwa inaenda kufunga agano juu ya miguu yake kwa habari ya nafasi, kumiliki na kutawala. Tulipoomba manguvu ya giza yanalipuka na kusema kabisa, tulishachukua damu kwenye miguu yake. Lakini wao walichukua damu kwenye miguu ya kwetu sisi. Iko damu ya Yesu iliyomwagika ambayo ni sadaka ya kwanza kwa ajili ya kurejesha nguvu ya miguu yetu. Mahali popote nyayo zetu zitakapokwenda kukanyaga, tutamiliki na kutawala. Tunao uwezo wa kukaa kwenye nafasi zetu kwa sababu iko damu ya urejesho kwenye miguu. Kwa hiyo ukipata ndoto ya namna hiyo na ukielewa kitu cha namna hii, ita damu ya Yesu iliyotoka kwenye miguu yake kwa ajili ya kurejesha kile ambacho kilipata shida kwenye miguu yako. Nimalizie eneo la mwisho, ni eneo la kwenye ubavu. Biblia inasema damu na maji vikamtoka ubavuni baada ya kupigwa mkuki ubavuni. Damu na maji. Maji kwa ajili ya uzima, damu kwa ajili ya kuachilia uzima pia. Lakini maji ni ishara ya uzima. Na kile ambacho kilifanyika hapa kinapatikana kwenye kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 33 mpaka 34. Yohana 19, 33 mpaka 34. Ni damu ya ushindi zidi ya nguvu za mauti. Ni damu ya ushindi juu ya zidi ya kila mauti iliyokaa kwenye mwili wako inayosababisha usiweze kufanikiwa. Watu wa Mungu, kama kuna mahali ambapo madaktari wanapata shida ni kufanya replacement ya mbavu. Ni kufanya replacement ya mbavu. Ni ngumu sana kubadilisha mtu mbavu. Nashuhudia mwanajeshi mmoja ambaye alipata shida ya ajali. Alipopata ajali, mbavu karibu saba upande huu na huu zilikatika. Na akapoteza uwezo wake kabisa. Hospitalini kuna siku moja alikuwa ni kama vile anakufa kabisa. Hali yake iko mwisho. Na watu wakaanza kuandika, wakaanza kusubiri kifo chake. Na watu wakafikiri kwamba huyu hawezi tena kuishi. Lakini Bwana wa majeshi, kwa njia ya damu ya Yesu iliyomwagika kwenye ubavu wake, tulipohitaja damu ya Yesu kwenye mbavu zake, yule mwanajeshi anaishi mpaka leo na mpaka kesho. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya damu ya Yesu iliyoachiliwa kwenye mbavu za Yesu. Kwa hiyo kuna maana kwenye damu ya Yesu, kuanzia kwenye kichwa, kuanzia kabla ya kusulubiwa mpaka kwenye miguu yake. Beba hiyo imani, mwambie jirani yako beba hiyo imani. Mwambie beba hiyo imani. Sasa nikushauri. Kwa sababu tunakuja kuomba jioni na tutapita kwenye haya maeneo yote. Unapoondoka asubuhi ya leo, pata nafasi dakika chache. Rudia hiyo mistari. Meza hilo neno. Kumbuka nilikueleza jana,
ni maandiko utayasoma kama maandiko, lakini ufunuo ulioachiliwa hapa ndio neno linalokupa uponyaji. Anza mwenyewe kujitamkia, kama miguu inasumbua mwambie Yesu, asubuhi nimejifunza juu ya damu iliyomwagika kwenye miguu yako, sikia wewe mguu, kwa damu ya Yesu hautanisumbua tena. Unaweza ukaanza kupona kabla ya maombi. Simama mahali ulipo, simama, simama, tuombe. Mtu wa Mungu, tuombe, tuachilie damu ya Yesu saa hii. Na tunapoiachilia damu ya Yesu, beba hiyo imani, jiandae kwa ajili ya maombi wakati ule wa jioni. Kuna uponyaji mkubwa. Kwa hakika mwaka huu hatutaingia gharama za kupeleka watu India kwenda kuwatibu. Hatutaingia gharama kwenda kufanya dialysis. Hatutaingia gharama, ninatamka kwenye hii madhabahu ya Mungu aliye hai. Hajalishi wa ugonjwa ni wa miaka mingapi, hajalishi ni wa kurithi, tumerithi jina lipitalo majina yote. Tumerithi neno, tumerithi jina, tumerithi uwezo katika damu ya Yesu. Hakuna kuugua, hakuna kuumwa. Hata kama magonjwa yakija baada ya maombi haya, ni ishara ya kukuonyesha kwamba nitapona, kwa sababu ninayo damu ya mwana kondoo inayoweza kunena mema. Nyanyua mikono yako pale ulipo, sema: Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa kujitoa sadaka. Tangu ulipokuwa mzima, ulimwaga machozi, ulimwaga na jasho la damu, na katika nguvu hiyo nimepokea uzima. Paka uliposulubiwa, paka ulipokufa, ni ishara ya kwamba nimepokea uzima wa viungo vya mwili wangu. Asubuhi ya leo ninaibeba damu yako kwa imani. Sema: kwa imani, kwa imani, kwa imani, ninaibeba damu yako kwenye viungo vyangu, tangu kichwa changu paka miguu yangu, naachilia damu ya Yesu. Haya, hebu endelea kuachilia damu ya Yesu. Speak it publicly. Omba kwa nguvu. Omba, ndio. Ndio, omba. Paza sauti yako, paza sauti yako. Paza sauti yako, paza sauti yako. Kila udhaifu, kila udhaifu, kila ugonjwa uliopita, mapepo yaliokaa kwenye huo mwili kuanzia kichwa mpaka miguu, zile ndoto zilizokuja kukamata mikono yako, ile fedha, fedha ya uharibifu iliyobeba ukoma ikashika mikono yako. Endelea, endelea kuomba, mtu wa Mungu. Omba kwa ajili yako, omba kwa ajili ya watoto wako. Omba. Damu ya Yesu iliyomwagika kwenye kichwa chake kwa njia ya taji la miiba, alipobeba yale mateso, ninaibeba hiyo damu ya Yesu, ninaipeleka juu ya kichwa cha huyo mtoto wako ambaye haelewi darasani. Naipeleka hiyo damu ya Yesu, huyo mtoto wako ambaye darasani ameshindwa kuelewa, anafeli kila wakati, anarudi nyuma kila wakati. Naipeleka hiyo damu ya mwana kondoo, naipeleka hiyo damu ya mwana kondoo. Damu ya Yesu ipite, iachilie ufahamu wake, iachilie akili yake, iachilie uwezo wake wa kufikiri, uwezo wako kufikiri, iachilie, iachilie, iachilie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe ambaye umedhulumiwa nafasi yako, ile damu ya Yesu iliyomwagwa kwenye miguu yake kwa njia ya misumari mizito iliyotoka kwenye miguu yake, ikapite, kurejesha nafasi yako, kurejesha nafasi yako, kurejesha nafasi yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna jambo linatokea kwenye ulimwengu wa roho, kuna jambo linatokea kwenye ulimwengu wa roho. Enyi maumivu ya uti wa mgongo, enyi maumivu ya mgongo, enyi mateso ya mgongo, enyi mateso ya mgongo, achia, achia, toka, achia. Endelea, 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 toka, achia, achia huo mwili wake kwa damu ya mwana kondoo. Yale machozi yaliyotoka na jasho kama matone ya damu, yapite kwenye macho yako sasa, yapite kwenye macho yako sasa, upate kuona, upate kuona, upate kuona kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, tunaachilia damu yako ya thamani inenayo mema. Hiyo damu inenayo mema ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Haijalishi mabaya ambayo adui amekusudia, mabaya yanayosema katika mifupa na nyama na mishipa na chembe za damu, magonjwa yanayoshuhudia na kunena mabaya juu ya maumivu, kila aina ya maapiso na manuizo, chochote kinachosema mabaya juu ya maisha yetu, tunaachilia damu ya Yesu. Ni hiyo damu inapita, ni hiyo damu ya Yesu Kristo. Tunaachilia damu inenayo mema, na hiyo damu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Bwana,
uwabariki watoto wako asubuhi ya leo. Asante Jehova Mungu wetu, kwa maana umesema na kanisa lako na umelituma neno lako halitakurudia bure, lakini linatimiza na makusudi yake. Saa imefika watoto wako wanapoondoka katika nyumba hii. Baba, ulitangulia kuvuka mbele za Musa na Joshua. Ni wewe ulienda na kanisa lako, ni wewe ulienda na watu wako wakashinda. E Bwana, uwepo wako uende pamoja nao, ukawafunike wote kwa majina yao. Ninaombea maduka, naombea ofisi, mahali ambako wanaenda. Ninapaka damu ya Yesu kwenye hiyo miimo na malango, kwenye viti vya ofisini, kwenye mafaili, mahali ambako wataenda, maamuzi mbalimbali ambayo watafanya. Naachilia damu ya Yesu juu ya magari ya watoto wako. Napaka damu ya Yesu. Naachilia damu inenayo mema, na utukufu wako uende pamoja na kanisa lako. Baba, uzikubali dhabihu na sadaka zetu asubuhi ya leo. Ninainua dhabihu na sadaka zetu mbele za uso wako, e Bwana. Damu yako ya thamani katunenee mema. Uzibariki kazi za mikono yetu, e Bwana, na utubariki sisi na sadaka zetu. Saa imefika watoto wako, e Mungu wa rehema, wauone mkono wako na nguvu yako ya ajabu. Tubariki sasa na daima, kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Amen. Inua mkono wako, pokea baraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, washindi wote waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu, na Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana kwa ajili ya ufunuo neno la Mungu asubuhi ya leo. Chukua dhabihu na sadaka yako nzuri na ya baraka unapotoa sadaka yako asubuhi hii, na unapoendelea kujiandaa haraka kukimbilia kazini. Hebu toa sadaka yako ukiwa unaomba na ukinena damu ya Yesu na juu ya watoto na juu ya uzao wako na juu ya familia na kazi zako, hata ofisi na mahali pale ambako unaenda. Sema na kunena juu ya damu ya Yesu. Na Mungu Mwenyezi awabariki, mwe na siku ya baraka. Usikose kuungana pamoja nasi jioni katika maombi maalum ambayo tutakuwa tukimalizia somo hili. Tafadhali hakikisha unaungana pamoja nasi. Tumsifu Yesu Kristo. I surrender now to you. Everything I give to you. I surrender now to you. Everything I give to you, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, holding nothing. I surrender. I surrender to you. Everything I give to you. Everything I give to you. I surrender. I surrender to you. Everything I give to you. Everything I give to you. Withhold nothing. Withhold nothing. Hold nothing. Withhold nothing. Withhold nothing. Nothing.